now. Hey! Hola. Thank you very much. Leo tumewakomesha. Yaani leo bala. Ida. Sasa tena kaka. Leo. Hata tunajua kwa komesha. Kwa hiyo naitwa Zainab aka Zuo baby. Msisahau kusubscribe, ku like, ku comment. Tutakuwa live kwenye channel yetu mpya Kingpusi. Oh, kwa jina naitwa Shule aka Bongo mapesi sina neno. Jamaa Rudi shule. Rudi shule kazi mpya. Iko mtandaoni basi. Tupo pamoja. Kazi. Hola. Thank you very much. Naitwa Razia, usisahau kuniangalia katika series yetu mpya inaitwa Narudi Shule YouTube. Usisahau ku comment, ku subscribe na ku like. Wewe. Ndio komesha kufika darasani. Baba. Naitwa Alphonse, ni mwalimu katika episode yetu Narudi Shule. Usisahau kutazama YouTube. Karibuni. Thank you very much. Yes, ndugu zangu msisahau kuangalia movie yetu mpya, series yetu mpya inaenda kwa jina Tunarudi Shule, itakuwa YouTube kwenye Kingpusi TV. Mtufuatilie, msubscribe na mlike na mcomment. Tunawaambia tunaua. Nipo na Mr. Kidali aka afande wa shule. Msisahau kusubscribe. Tunaenda kazini. Tunarudi wapi? Shule yao.